Ya wapenzi watazamaji wa channel yangu ya Rigo Spark YouTube channel. Leo hii nataka nirudie topic ya kupitisha maandishi kwa chini, yani maandishi ya tangazo lako kwa chini, tangazo la video kupitia Adobe Premiere Pro. Kwa hiyo bila kupoteza muda, tufungue application yetu na tuanze somo letu. Hatua ya kwanza hapo uta create new project na create new, tuseme tuite tangazo. Baada ku create new project yetu, na project yetu tumeita jina la tangazo. Hapa imeshatokea hapa. Kwa hiyo hapa hatua ya kwanza tunaenda kwenye color matte ili kutengeneza framelet ya video yetu, yani chumba cha video yetu. Kwa hiyo hapa cha kwanza tunaenda kwenye expand mpaka tutaona alama hii hapa new item, na click hapo, unaenda kwenye color matte hapo imetokea framelet yetu hapo, height na width, yani urefu na upana, na click tu okay, ni sahihi. Hapo unaweza kuchagua rangi yoyote ambayo unahitaji, ila mimi nataka iwe nyeusi ili niweze kuweka kitu changu kionekane vizuri. Nimechagua hapo, ni hapo. Kwa hiyo color yetu unaidrag, unaipeleka kwenye sequence yetu. Chumba chetu cha video umeona kama kilivyo, urefu na upana wake ni sahihi kabisa kwa video zetu za kawaida, kwa kuposti YouTube au kwa kufanya maandalizi ya video yote ile ambayo utahitaji. Baada ya kufanya hatua hii hapo, hatua inayofuatia sasa hivi ni ku create background ya title. Hayo maandishi yetu tunatengenezea background yake. Kwa hiyo hapa cha kufanya, unaenda kwenye file, new, unaenda kwenye legacy title. Kuna kwenye legacy title unaweza ukaandika hapo jina lolote, tuandike labda background. Na urefu upana huo pia tu. Haya, sasa hapo sasa ndo tunaenda kutengeneza background ya title yetu. Na background ya title yetu kama unavyoona upande huko kuna alama hii hapa ya rangi husika, ambayo maandishi yote au chochote unachotaka kufanya rangi yake husika ndio itakuwa hii hapa. Sasa mimi cha kwanza nataka nitengeneze background, ndio maana hapa natengeneza, naenda kwenye rectangular tool na create hapa background yangu hapo. Unaona, naenda kwenye moving tool na size, nataka nipitishe kabisa kote. Kwa hiyo hapa naweza nikaibadilisha rangi, na ipo rangi ya blue ili maandishi yangu niweke yawe kwenye rangi nyeupe. Kwa hiyo hapa naipa rangi ya blue hivyo, umeona. Haya, sasa tayari naikata tu, na drag hapo kwenye color matte yangu. Nikidrag hapo nikiacha, sinaona imepita pale imepita pale chini yake. Na ukitaka size uipeke juu chini, unaweza kutumia position za kwenye motion huko. Unaona, naenda juu, naenda chini. Na ukitaka scale uonyeshe ukubwa wake, ongeze ukubwa, upunguze. Umeona? Haya. Sasa kinachofuatia hapa ni kuandika maandishi yetu. Kinachofuatia hapa ni kuandika maandishi yetu. Hatua ni zile tunaenda kwenye new
legacy title, una create title mpya, afu unaenda kwenye text. Sasa hivi tunaenda kwenye rectangles. Haya. Okay, sasa tunaendelea, unaenda kwenye text, una click text, icon ya T, kwa hapo naandika text yetu. Ya, maandishi yangu tayari. Kwa hapa kinachofuatia hapa ni kwa size. Na size naweka kubwa ambao unafanana au unafaa. Kwa hapa nadhani tayari. Kwa hapa tu inafuatia hapa mimi nakata tu maandishi yangu. Afu inachofuatia tena vile tuna drag na weka hapo juu yale yangu. Nadhani hapo umeona imetokea hapo. Sasa kusubscribe channel hii. Hapa juu unaweza nikaweka chochote kile, naweza nikaweka logo yangu. Na drag kwenye sequence yangu ya project. Nika juu hapo. Ya logo yangu hapa imetokea na size scale yake, sorry. Ni hapa. Na size scale yake narudisha hapo. Ya, kama hivi. Kwa hiyo naipanisha juu kidogo. Kwa sasa haya maandishi, project yetu kubwa ni ya kuhusu haya maandishi. Haya maandishi hapa nataka ya move kutoka upande wa kulia kwenda kushoto. Nataka atoke upande wa kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo kwa kufanya hilo hapo tunaenda kwenye motion position. Hapa ukizidisha hizo namba maandishi yanashuka chini, ukipunguza na yanapanda juu kama hivi. Unaona? Ila tukienda kwenye hapa kipengele hiki hapa. Ukipeka kulia, yani ukizidisha namba maandishi yanaenda upande wa kulia, ukipunguza maandishi yanaenda upande wa kushoto. Kwa hiyo sasa mimi nataka yaanzie upande wa kulia, huko na ficha kabisa hivi. Na poteza kabisa. Nikishapoteza naweka na activate hii hapa saa hii, na activate stopwatch icon hii, na activate naacha iwe huru. Unaona hapa imetokea hapa stopwatch icon, imeweka mask yetu ya kwanza. Kwa hiyo hapa video inapoanza maandishi yamepotea. Ila nataka video ambayo inavyoendelea maandishi yanapita hapa chini. Kwa hiyo kifanya na peleka hadi kwenye frame ya mwisho kabisa. Nikipeleka hadi kwenye frame ya mwisho, yale maandishi nataka sasa yatokee. Kwa hiyo ninachokifanya mimi napunguza namba hapa, napunguza mpaka mwisho. Ukishapunguza hadi mwisho, kuna key frame ambayo imetokea mwishoni. Kwa hiyo ukirudisha hii video yako yenyewe, ukirudisha hivi, unaona maandishi haya unapishana nayo. Kupeleka mwanzoni inakuja inajificha pande wa kulia, kupeleka mwishoni. Kwa hiyo ukija kuplay hii video yako, ukija kuplay, unaona ila speed imeonekana kubwa sana kutokana na ufupi wa video yetu. Kwa hapa ninachotakiwa tunaongeza tu urefu. Yote una select yote tu hivi. Afu unaongezea urefu ili video yetu ionekane ichukue muda mrefu kidogo. Hapa chukue hapa dakika 9. Ya, sasa video yetu ina dakika 9. Ila sasa kwenye hii title yetu, frame yetu bado ipo hajatimia dakika 9, ipo sekunde 2 hivi. Kwa hiyo hapa tuna drag, tunaipeleka hadi mwishoni.
nimepeka hadi mwishoni wa video ilipoenda kuishia hapa. Hadi mwishoni. Kwa hiyo ukija kuplay umeona imepungua speed. Kwa hiyo kadri unavyozidisha urefu wa video yako au urefu wa video yako, na hii hapa keyframe unaiongezea urefu, kwa hiyo inakuwa inapungua. Au hata kama title yenyewe unaweza kaifanya hivyo, kaipeleka hadi huko, alafu na hii hapa nayo ukaileta hapo. Ukija kuplay unaona maandishi yamepungua speed. Kwa na hivi hapa nazo unaweza kuongeza hivyo, na hiyo nayo naiongezea hapo. Kwa hiyo ndio hivyo tu, nimemaliza kipindi. Ila usisahau kusubscribe channel yangu ili kuendelea kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Karibu sana Digo Spark channel. Asante.